Serikali ya Tanzania imesema takriban watumishi 1477 wamesimamishwa kazi katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2022 kutokana na kukiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia nidhamu katika utumishi wa umma. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Deogratius Ndejembi, amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la msingi la mbunge wa Mlimba kupitia Chama cha Mapinduzi Godwin Kunambi, ambaye alitaka kujua ni watumishi wangapi wamesimamishwa kazi tangu mwaka 2015 hadi 2022. Aidha, ameongeza kuwa watumishi 598 wamekata rufaa, lakini kati ya rufaa hizo, rufaa 187 hazina vielelezo. Hivyo amewataka wanaopeleka mashauri hayo wawasilishe vielelezo kamili ili haki yao ipatikane, huku akizitaka mamlaka za nidhamu kuongeza kasi ya kuhitimisha mashauri ya nidhamu yaliyopo kwa kuzingatia taratibu za uendeshaji wa mashauri. Usimamizi wa nidhamu katika utumishi wa umma ni swala muhimu ambalo limeainishwa katika sheria ya utumishi wa umma sura namba 298, kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003, taratibu za uendeshaji katika utumishi wa umma za mwaka 2003, taratibu bora za nidhamu katika utumishi wa umma za mwaka 2007 na kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2015 hadi mwaka 2022, idadi ya watumishi waliosimamishwa kazi katika taasisi mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na serikali kuu ambao mashauri yao hayajahitimishwa, ni watumishi 836. Watumishi hawa ni miongoni mwa watumishi 1477 waliokuwa wamesimamishwa kazi kwa kukiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia nidhamu katika utumishi wa umma. Mashauri haya yapo katika hatua mbalimbali za mamlaka za nidhamu ambazo ni waajiri mbalimbali na mamlaka za rufaa ambazo ni Tume ya Utumishi wa Umma, Tume ya Walimu na Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kuwakumbusha waajiri na mamlaka za nidhamu kuongeza kasi ya kuhitimisha mashauri ya nidhamu yaliyopo kwa kuzingatia taratibu za uendeshaji wa mashauri ya kinidhamu. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.